ni aje. Ah, Zendon, habari ya mazuku wana. Fiti. Eh. Naona kufuri nianzia kwa mlango hadi kwa choo. Ah, kufuri Januari tutasiaga sana. Kwa sababu wewe hujalipa nyumba miezi 1 2 3 4. Eh, 4. Kutoka Oktoba, Oktoba, November, December na Januari. Yaani kazi yako ni kukunywa tu kukunywa. Sitekabanas, Weskelibas, Brandy. Yaani Tribeca ilifungwa lakini bado nakuonanga kwa Tribeca. Ama unafikiri siku wangi status? Nyumba atafunga. Yaani unasema siku hizi ni mandem. Lakini nyumba hapo unjalipa miezi 4. Eh? Yeah. Eh. Sasa nafungua choo niende choo nimekazo bana. Ala? Kwa nini usikiliva wana so? Eh, nikirudi hiyo story ya nyumba tutaongea hiyo rent. Nipe fungua niende choo ni kwani. Ngine hebu nikuulize wewe. Eh? Mandem tu ndo unajua kuleta hapa kwa plot. Lakini nyumba ulipi? Sijui unatakanga aje. Eh? Ndio maana hata nimefunga so. Na unaenda zona kamukebe kwani unaendea stu ama? Eh? Anyway. Sasa kuhusu nini wewe? Nipe funguo mimi niende. Anyway, zika ndo ukunje hapa tunjue maneno ya rent sasa. Eh, lakini haka jamaa kana kuanga na mandemu. Ataweza nitafutia moja. Na umwaga maji wewe? Njendan. Wewe ngoja mama. Njendan. Ngoja. Umekaa kwa choo sana bwana. Nako. Ni unafa umekaa kwa choo sana. Unaumwa na tumbo? Eh bana, niko na shida ya tumbo ndio maana nimekuja chooni. Nini mbaya? Nako ni hakuna harufu. Ulikuwa unanyonga? Ulikuwa. Njendan umekaa kwa choo sana bwana. Wewe kama maisha ya huku imekuzinda, wewe hamia Runda bwana. Mahali utakuwa na nyumba yako, kitanda yako, choo ndani, mbavu kila kitu. Wewe ni wasichana tu unajua bila tafunguo zangu bwana. Yaani unanikaziacho. Unaua au umekaa kwa choo sana bwana. Nilikupatia funguo karibu za umekaa hapa kwa nawa. Na kwa nini hakuna harufu? Ulikuwa unafanya nini hapa ndani? Ulikuwa unanyonga? Bila tafunguo zangu. Najua ndio funguo yangu inafungulia watu, hii ndio funguo ya kwangu. Sasa umekaa na funguo zangu kwa choo. Na nini kwa nyuma mfuko huko bwana? Hebu nini? Chapa nishika bwana. Njenda ni bwana. Yaani wasichana wamekuzinda sasa hivi sasa. Ulikuwa unanyonga? Hebu. Hebu. Yaani unanyonga na Vaseline na Remis. Yaani unanyonga na mixer. Sikuzi unanyonga na mix. Kamo. Hai. Ndio maana wazee wamekukimbia. Njende. Hai. Ntama niende huko Runda kwenye unasema. Mama.